construction, manufacturing and retail, energy and renewables, mining and exploration, agriculture, tourism, legal and professional services. Through our chapter meetings and communication mechanisms, our members obtain first-hand briefings from interesting speakers relevant to doing business in Tanzania, as well as links to other organizations and groups within the business community. Our aim is to improve business environment and economic potential of this nation, to assist our members to focus on current business and market opportunities, and to provide business and social forum for our members to exchange ideas. Today's event is at the heart of our members' interest as it marks a new beginning in strengthening relation between our two countries. UK is one of the largest, Tanzania's largest investor, over $5.4 billion, creating employment and contributing healthily to Tanzanian economy. Today's event provides us with many opportunities to form new policies to support the business environment and attract new investments in Tanzania. This forum exploration of mutual and sustainable economic prosperity between Tanzania and the UK, and to showcase the strides being taken to boost investment climate in Tanzania. It'll create a platform by which we can begin executing existing plans, and most importantly, continue crafting medium to long-term sustainable win-win relations between our two great nations. I wish everyone the very best for today's deliberation, and let both of us put our best foot forward in shaping the new beginning. Wishing everyone the very best for today. Asante sana. Thank you, Karpesh. Now let me invite the British High Commissioner to Tanzania, Your Excellency David Conker. Please, karibu. Habari za asubuhi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Waziri wa Biashara, Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji kutoka Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mjumbe wa Waziri Mkuu wa Uingereza kwenye masuala ya biashara nchini Tanzania, viongozi wa biashara na sekta binafsi, mabibi na mabwana. I'm delighted to welcome all of you to this exciting forum. In the year that Tanzania celebrates its 60th year of independence on the mainland, and we celebrate 60 years of bilateral relations and friendship, it's really fitting that we gather here today to take this important new step in our partnership. And the UK government is absolutely committed to working globally and bilaterally with our partners to grow enterprise and trade. And our simple guiding principle in all of this is that a more prosperous world benefits everyone. This key concept of mutual prosperity. So today, with that goal in mind, we bring together government and business figures from both our countries to identify the areas where we can collectively act to enable Tanzania to fulfill its vast potential in trade and investment and bring our partnership with Tanzania forward. Her Excellency the President and her government have already highlighted and in a number of areas already undertaken a range of reforms to begin to improve and advance the business environment. And our shared role today is to build on those very welcome initial steps and to shine a spotlight on the way ahead. I'm particularly pleased that the UK Prime Minister's trade envoy to Tanzania, John Woolcock, Lord Walney, can be present for today's discussion. And I thank you, John, for taking the trouble to be here with us today. Thank you very much. Thank you. And
Across 20 years in politics and government, including roles for a number of government departments, John brings an enormous amount of experience and a lot of passion for this new role that he's taken on. So we're delighted with his appointment. More broadly, I want to thank all of our attendees, including those others who have made the journey here from the UK, and including those who are joining us online from the UK, where I acknowledge that it's still very early in the morning, and I hope all of you have got a strong cup of coffee to hand. And continuing this theme of thanks, thank you to our partners here in the government of Tanzania, the Tanzania Private Sector Foundation, TanTrade, and the Zanzibar National Chamber of Commerce, and many others who've helped us deliver this event jointly today. And I also want to thank our event sponsors, without whom today would not have been possible. And I'm going to list you very briefly in alphabetical order. CRDB, De La Rue, Henderson Risk, Howden Puri, Ilovo Kilimbero Sugar, Kabanga Nickel, Peak Resources, Serengeti Breweries, Songas, Standard Chartered Bank, and Vodacom. Thank you, all of you, for sponsoring us. So on that note, I wish you all of us indeed, because I shall be here throughout the day, a very fruitful day of discussions. Asanteni sana. Thanks a lot, High Commissioner. Now let me invite remarks by the Minister of State, by the Minister of Trade and Industrial Development from the Revolutionary Government of Zanzibar, but these will be delivered on his behalf by the Minister of Investment, Honorable Modric Soraga. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Lord Welny, Mwakilishi wa Waziri Mkuu wa Uingereza katika masuala ya biashara Tanzania, Mheshimiwa Godfrey Mwambe, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa mabalozi, wafanyabiashara, wawakilishi kutoka vyombo vya habari, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, mwingi wa rehema na ukarimu kwa kutukutanisha hapa asubuhi ya leo katika hali ya uzima, utulivu na amani. Nachukua fursa hii kuwashukuru waandaaji kwa kunipa heshima ya kuzungumza katika ratiba ya ufunguzi wa kongamano baina ya wafanyabiashara wa Tanzania na Uingereza. Kwa hakika, kongamano hili linatoa fursa majadiliano baina ya serikali na serikali, wafanyabiashara na wafanyabiashara, baina ya pande mbili, yani Tanzania na Uingereza, ili kuweza kuimarisha diplomasia ya uchumi na kuweka mazingira bora ya biashara na kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, na kama kauli mbiu ya kongamano isemayo, kuimarisha ustawi endelevu wa kiuchumi kati ya Tanzania na Uingereza. Waheshimiwa mabibi na mabwana, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inasimamia na kutekeleza sera, mikakati na mipango mbalimbali ya maendeleo ambazo zinalenga kuimarisha mazingira mazuri ya biashara pamoja na kutoa fursa zaidi za uwekezaji nchini. Hii ni pamoja na dira ya maendeleo 2050, mkakati wa maendeleo wa Zanzibar 2021-2026 ambao unatafsiri utekelezaji wa dira 2050 kwa vitendo. Maendeleo haya yatafikiwa iwapo kutakuwa na uwekezaji wa kutosha na ushiriki bora wa sekta binafsi katika shughuli za uchumi. Kauli mbiu ya mkakati wa maendeleo ya Zanzibar ni uchumi wa bluu kwa ukuaji shirikishi na maendeleo endelevu, kwa maana ya Blue Economy for Inclusive Growth
and sustainable development. Waheshimiwa mabibi na mabwana, kwa kuwa Zanzibar ni visiwa, bila shaka sekta ya uchumi wa bluu umewagusa wananchi wengi zaidi. Hivyo napenda kuwaalika wawekezaji kutoka Uingereza kutumia fursa nyingi zilizopo katika sekta ya uchumi wa bluu. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inawakaribisha wote na imeweka vichocheo maalum na mazingira rahisi ya kufanya biashara na uwekezaji nchini. Sera na mkakati wa uchumi wa bluu umelenga pamoja na mambo mengine kuwa na matumizi endelevu ya rasilimali za bahari na fukwe pamoja na kuimarisha usimamizi na uhifadhi wa rasilimali hizo. Nimalize mazungumzo yangu kwa kuwashukuru waandaaji wa kongamano la biashara baina ya Tanzania na Uingereza, nikiamini kuwa hili ni jukwaa la muendelezo wa mashirikiano ya kiuchumi kwa pande zote mbili. Natanguliza shukrani kwa michango yenu, pia natarajia matokeo chanya na mafanikio katika kongamano hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Thank you very much, Honorable Minister Soraga. Now let me invite the Minister of State in the Office of the Prime Minister responsible for investment, Honorable Geoffrey Mwambe. Karibu. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Lord Walney, mwakilishi wa Waziri Mkuu wa Uingereza kwa upande wa biashara, Profesa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Viwanda na Biashara wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yangu Mheshimiwa Mudrik Soraga, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Zanzibar, anashughulikia kazi, uchumi na uwekezaji, Mheshimiwa David Konka, Balozi wa Uingereza nchini Tanzania hapa Dar es Salaam, makatibu wakuu wa wizara zote kiongozwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, mkuu wa idara ya Ulaya na Marekani, Balozi Swaiba Mdeme, wakuu wa taasisi za serikali, watumishi wote wa serikali mlioko hapa, lakini kipekee wafanyabiashara na jumuiya ya wafanyabiashara ya Uingereza walioko hapa Tanzania ambao mko ukumbini siku ya leo, ndugu zangu wafanyabiashara wote kiwemo Watanzania wenzangu ambao mmehudhuria leo, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutupa nafasi ya kukutana siku ya leo. Lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye aliridhia tuendelee na kutufanya dialogi na sekta binafsi. Lakini kipekee ni kushukuru wewe kama kiongozi wangu kwenye ofisi yako, ambaye mara baada ya wizara hii kuundwa rasmi na kupewa majukumu ya kuhakikisha kwamba tunajenga mazingira wezeshi ya uwekezaji na biashara, lakini pia tuna promote uwekezaji na shughuli zote za kibiashara kwenye sekta zote kuu za kiuchumi, umekuwa ukisukuma gurudumu hili. Na nikuhakikishie tu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba sasa wizara imeundwa, tuko kamili, na dialogue kama hizi tutakuwa tunazifanya nyingi chini ya uratibu wetu sisi Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, ambao pia ndio tunasimamia maendeleo ya sekta binafsi pamoja na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tumejipanga kwamba kwenye dialogue kama hizi tutazitengeneza nyingi kupitia taasisi yetu ambayo imeundwa kisheria ya Tanzania National Business Council, ambayo kimsingi kila mwaka
mwenyekiti wa TNBC Taifa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huwa anakutana na wafanyabiashara na kutaka na kutoa msukumo mkubwa wa public private sector dialogue forums ziwe za kutosha. Sasa hii ni moja ya hizo forums. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakumbuka tarehe 26 mwezi wa 6 2021, Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa TNBC alikutana na wafanyabiashara Ikulu Dar es Salaam, na kesho yake kwenye ukumbi huu Mheshimiwa Waziri Mkuu ulikuwa mgeni rasmi, na tuliwasilisha hapa maazimio zaidi ya 54 ya kile kikao cha TNBC, ambayo moja ya yale maazimio ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza dialogue forums kama hizi nyingi kwenye ngazi ya wilaya, ngazi za mikoa, ngazi za kiwizara pamoja na kitaifa, ili zote tuzifeed kwenye TNBC structure, ili hoja zitakazoibuliwa katika hizo forums zote ziweze kufikia kiongozi wetu mkuu wa kitaifa ambaye pia ndio mwenyekiti wa TNBC, ili ziweze kupatiwa ufumbuzi kwa haraka zaidi, kuliko kuwa na forums kila mtu anafanya pembeni alafu hatuziingizi kwenye structure ya TNBC na kufanya juhudi nyingi ambazo tunazifanya kama serikali zisiratibiwe sawa sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakuhakikishia kwamba sasa hii tumeanza tu na tutafanya kwenye sekta nyingi, lakini pia kwa vyanzo vingi vya biashara na uwekezaji kwenye nchi yetu. Sasa niseme machache kuhusiana na forum ya leo. Sisi Tanzania tumedhamiria kwamba tunataka tuwe ni nchi inayokuwa kwa kiasi kikubwa kiuchumi, na tunaamini kwamba sekta binafsi ndio driver mkubwa wa uchumi kwenye nchi yetu, na ni jukumu letu kuona kwamba zile nchi ambazo ziko tayari kufanya kazi na sisi, kufanya biashara na sisi, kufungua zaidi fursa za kiuwekezaji na sisi, basi tuweze kukaa nao karibu zaidi. Na malengo makubwa ambayo tumetarget kupata kwenye forum yetu ya leo ni mawili. La kwanza ni to provide platform ya sisi kama serikali kupokea mrejesho kutoka kwenye jumuiya ya wafanyabiashara wa Uingereza ambao wako hapa Tanzania kuhusu mazingira ya uwekezaji na biashara kwenye nchi yetu yako mazuri kiasi gani, wapi ambako tunatakiwa tuboreshe. Lakini la pili ni sisi pia kutoa mrejesho kwa wafanyabiashara kwamba serikali kwa miaka iliyopita imefanya juhudi gani, lakini kipekee serikali ya awamu ya 6 kwa kipindi kifupi cha miezi 7 tumeweza kufanya mabadiliko gani makubwa ya kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ita provide kama ni forum ya ku-exchange knowledge kuhusiana na business environment kwenye nchi yetu, na hii lengo lake kubwa ni kujenga confidence kwa wawekezaji na waamini kwamba serikali yao ambayo wao wanafanya nayo kazi iko macho na wakati wote inajaribu kuassess mazingira ya uwekezaji, lakini pia na kuyaboresha pale ambapo tunaweza. Na kwenye hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeyafanya mengi. Kwanza kulikuwa na kilio kikubwa sana cha vibali vya kazi. Bahati nzuri sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, chini ya uongozi wako umekuwa ukihakikisha kwamba mfumo wa utoaji wa vibali vya kazi tunaboresha, na kuanzia siku ya tarehe 17 mwezi Aprili mwaka huu tumefanya reforms kubwa sana kwa upande wa vibali vya kazi. Yale mahitaji ya ki-administrative ya kuzuia vibali vya kazi tumeyaondoa yote, na kwa sasa vibali vya kazi vinapatikana kwa urahisi na inatumia kati ya siku 1 mpaka siku 3 kama nyaraka zote ziko vizuri, kibali cha kazi kutolewa. Na sisi tunasisitiza kibali cha kazi kinatolewa kwa mtumishi yule ambayo investor mwenyewe anamtaka na iko kisheria. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulitusukuma kwamba tufanye mabadiliko ya sheria ile the Non-Citizen Employment Regulations Act number 15 ya 2015. Tumefanyia mabadiliko kwenye bunge la mwezi wa 9 mwaka huu, ambako tumeongeza final grant au ile maximum number of years to work in Tanzania imeongezeka from 5 to 8 years. Lakini pia tumetengeneza na threshold kuwa na proportional allocation ya watumishi, kwamba ukiajiri watumishi 10 wa Tanzania basi unaweza kuruhusiwa kuleta mmoja kutoka nje. Kwa hiyo kama utaajiri watumishi 100 wa Tanzania basi unaweza kuleta 10 kutoka nje na kuendelea. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa sana ambayo tumeyafanya,
lakini pia hakutakuwa na requirement zile za kiutawala za kwenda kukagua VAT kupeleka wapi, ili mradi kwamba huyo wewe unaamini ni wa kwako. Kwa hiyo katika mabadiliko makubwa sana ambayo tumefanya kwenye sekta hii ya upande wa expatriates ilikuwa ni hilo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakumbuka kulikuwa na madai mengi sana ya tax refund ambayo tumejitahidi kwa kadri tulivyoweza kama serikali kuhakikisha kwamba tax refund yote kwa VAT au hata ile kwa 15% ya duty ya import ya sugar import tumerekebisha kiasi kwamba sasa hivi tume fast track verification na sasa serikali inalipa na zile 15% retention hatufanyi tena, tumetafuta formula. Kwa hiyo sasa hivi tumerahisisha mitaji ya wafanyabiashara isikwame. Ilikuwa inakwama ile mitaji kwa sababu tulikuwa tunashikilia pesa zao na wao wanashindwa kufanya biashara. Lakini pia tumerahisisha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, upatikanaji wa ardhi ambapo tumejenga database na sasa hivi tuna ekari zaidi ya 1.6 ambazo tumezibaini kwenye maeneo mbalimbali, na tunaendelea na huo mchakato ili ardhi za industrial plots pamoja zile za agriculture ziwe tayari kwa ajili ya investors. Na nashukuru kusema hata jana tu kampuni ya SJ Sugar pale Mtwara wamekabidhiwa rasmi hati na kituo cha uwekezaji ya kuendesha shamba la miwa pamoja na kiwanda cha kuzalisha sukari Mtwara baada ya mchakato wote kukamilika. Kwa hiyo tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba ardhi inakuwa tayari kwa haraka zaidi. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kulikuwa na swala la akaunti za wafanyabiashara nyingi kufungwa au kushikiliwa. Lakini Mheshimiwa Rais, kama utakumbuka, Mheshimiwa Waziri Mkuu alihoji kidogo kwamba hatuwezi tukakusanya kodi, hatuwezi tukawaengage wa private sector, tukakaa nao tukajua kama wanaweza wakaendelea kulipa bila kuchukua hizo hatua zingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nafurahi kukuambia baada ya majadiliano ya ndani ilionekana kwamba inawezekana. Kwa hiyo kwa sasa hivi akaunti karibu zote ziko zina operate freely na kodi inakusanywa nyingi kama zamani, na hata miezi mingine tunavuka vile viwango vya zamani bila kutumia zile measures zingine. Kuna sekta binafsi kwa kweli wamefurahi na wanafahamu kwamba ni juhudi za serikali inafanya hivyo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama waratibu wa shughuli za maendeleo ya sekta binafsi pamoja na uvutiaji wa uwekezaji tumeweza kusajili miradi mingi ya uwekezaji. Mwamko ambao nyie viongozi wetu wakuu mmeutoa na hususan mwaka huu mara baada ya COVID kwisha, lakini pia na serikali ya awamu ya 6 kuingia, ule msukumo umekuwa mkubwa zaidi. Na nafurahi kusema kwamba sekta binafsi imerespond kiasi kwamba ndani ya miezi 6-7 tu tumesajili miradi 164 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3.5. Ni kiwango kikubwa ambacho kwa mwaka jana tulisajili miradi 133 na zilikuwa na thamani kama dola milioni 576 hivi. Lakini mwaka huu kwa kipindi hicho kifupi tu miradi 164 yenye thamani ya dola bilioni 3.5. Lakini pia tunaona wingi wa wawekezaji wanakuja sana tu. Na kuna wawekezaji ambao hivi karibuni tuliwapokea, watajenga industrial parks kubwa kule Kigamboni na watawekeza zaidi ya dola bilioni 3. Lakini kuna wengine jana tu nimewapokea ambao na wao wanataka kujenga viwanda vingi tu. Kwa kweli tunajisikia fahari kwamba sisi kama nchi kwa sasa hivi tumezidi kufungua, na kama Mheshimiwa Rais ambavyo anasema siku zote angependa kufungua nchi yetu ili tuweze kujenga mazingira wezeshi zaidi. Lakini lengo la pili la semina hii ni kuonyesha fursa tulizokuwa nazo. Tuna fursa nyingi kwenye madini, kwa hiyo kuanzia kwenye exploration, extraction mpaka kwenye value addition ambayo ni beneficiation. Kwenye hiyo value chain yote kuna fursa nyingi. Tungependa wenzetu wa Uingereza waweze kuona na kutake advantage ya kuingia ku-augment effort zetu sisi kama nchi kuweza kupata value kubwa kutoka kwenye sekta yetu ya madini. Lakini kwa upande wa tourism tuna nafasi kubwa sana. Tuna visiwa zaidi ya 284 nchi nzima kwenye bahari kuu na kwenye maziwa. Tunahitaji uwekezaji mwingi kwenye vile visiwa, tuweke tourist hotels, tuweke camping sites, tuweke aina zote za excursion activities. Kwa hiyo tunavutia uwekezaji kwenye maeneo ya kiutalii yakiwemo mbuga zetu za wanyama, lakini pia beach zetu nzuri na fukwe za kupendeza kabisa. Tunahitaji uwekezaji mwingi. Najua Uingereza wako vizuri pia kwenye hilo. Lakini pia tunahitaji uwekezaji mwingi sana uje kwenye maeneo ya uchakataji wa bidhaa zetu za kilimo.
hatutakiwi kuendelea, na sisi kama serikali tumepanga, hatutaki kuendelea kuexport bidhaa zetu kwenye hali ile ya malighafi. Tunataka tuongeze thamani, tuweze kupata value kubwa zaidi, lakini pia tutengeneze fursa nyingi za ajira kwa vijana wetu. Kama tukiprocess hayo mazao hapa kwetu, tukaprocess cashew nut yote, tukaprocess hapa, kahawa yetu, pamba, tukafikia mpaka kwenye garments na clothing huko, tukaprocess alizeti na mazao mengineyo ambayo tunalima, tuna uhakika kabisa kwamba tutapata value kubwa zaidi kuliko ambavyo tunapata sasa. Lakini pia tunahitaji investment kubwa sana kwenye blue economy. Tuna bahari kubwa na exclusive economic zone ya karibu kilomita 200 kwenda beyond Zanzibar. Deep sea fishing hatujafanya vya kutosha. Tunahitaji deep sea fishing activities ziwe za kutosha, lakini pia fish processing especially along the Indian Ocean coasts. Tunahitaji sana, lakini pia tuna maziwa makuu yale ambayo yanatoa fursa kubwa sana ya samaki na dagaa ambao wana soko kubwa sana ikiwemo nchi za Ulaya na UK ni mojawapo. Tunahitaji tupate uwekezaji mwingi kwenye hilo eneo, na sisi tumeamua tunataka tunufaike na rasilimali ya bahari na maji ya maziwa makuu. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutawaambia wenzetu fursa ambazo tuko nazo kwa upande wa vifaa vya electronics na electrical appliances. Hilo eneo bado sana. Tunahitaji uwekezaji mwingi kwenye computer and mobile phone assembling, lakini utengenezaji wa units za AC, air conditions na the likes. Kuna nafasi kubwa sana, liko wazi hilo eneo. Lakini kwa kiasi kikubwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, umekuwa ukitueleza siku zote, tunaagiza pharmaceutical products nyingi kutoka nje. Tunaagiza medical devices nyingi kutoka nje. Lakini tuna nafasi kubwa ya kufanya assembling hapa kwetu. Tuna nafasi kubwa sana ya kumanufacture hizo medical drugs hapa kwetu. Kwa hiyo tunaomba sana wawekezaji kutoka Uingereza waone fursa ambazo tuko nazo, na tukiweza kucommunicate hiyo kwenu, naamini kabisa kwamba malengo makubwa ya forum hii yatakuwa yametimia. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitaka ku-highlight tu hayo kwamba sisi malengo ya kuandaa kongamano kama hili ni mawili. Tupate mrejesho kutoka kwao na sisi kuwapa mrejesho wa reforms zote za business environment ambazo zimefanywa, lakini la pili tutumie nafasi hii kuwashawishi kwamba tuna fursa nyingi kubwa na za uhakika za uwekezaji kwenye nchi yetu, lakini pia kuona kama kwenye nchi zao na sisi kuna Watanzania waweza wakaenda kule na kutengeneza pia joint venture projects kati ya Watanzania na Uingereza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, semina hii itakuwa na washiriki zaidi ya 200 na tunao watumishi kama 30 kutoka Uingereza, lakini wanaobakia wengi ni wa ndani, lakini pia na wale ambao wameingia kwenye partnership na Uingereza. Tuna makampuni kama 150 hivi ambao yanamilikiwa na Watanzania na Waingereza ambao wameshiriki hapa. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba baada ya semina hii au kongamano hili, sisi na Uingereza mahusiano yetu yatazidi kukua zaidi. Na kwa muda mrefu Uingereza imekuwa ikiongoza kama ndio the leading source of investment hapa Tanzania, ingawa kwa miaka mitatu iliyopita ndugu zetu wa China wamewazidi kidogo kwa wao kuwa na kama dola bilioni 7.8 hivi na Uingereza kubaki na dola around bilioni 6. Lakini tunaamini baada ya kongamano hili basi uwekezaji kutoka Uingereza utakuwa ni mwingi zaidi na kurudi kwenye nafasi yenu ya kwanza kama chanzo cha uwekezaji kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kusema hayo napenda kukushukuru sana na niwakaribishe sana wajumbe na niwatakie deliberations njema kwenye hii kongamano. Asante sana kwa kunisikiliza. Yeah, thank you very much, Honorable Minister Mwambe. Now is an opportunity to hear from Tanzania's top diplomat, our Minister for Foreign Affairs and East African Cooperation, Ambassador Liberata Mulamula. Karibu. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Lord Wolney, the United Kingdom Prime Minister's Trade Envoy to Tanzania, waheshimiwa mawaziri wenzangu,
Mheshimiwa Geoffrey Mwambe, Mbunge, Minister of State, Prime Minister's Office, Investment. Mheshimiwa Professor Kitila Mkumbo, Mbunge, Minister of Industries and Trade. Mheshimiwa Mudrik Ramadhani Soraga, Minister of State, President's Office, Works, Economy and Investment, Revolutionary Government of Zanzibar. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa makatibu wakuu mliopo hapa, na viongozi mbalimbali wa taasisi za serikali na mashirika binafsi, wafanya biashara, wawekezaji mlioko hapa, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa nikushukuru sana kwa kutenga muda wako adimu kuwa hapa leo kwenye hili jukwaa la biashara na uwekezaji baina ya Tanzania na Uingereza. Uwepo wako leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unadhihirisha azma ya serikali ya kujenga mahusiano mazuri baina ya nchi yetu na Uingereza na nchi nyingine na jumuiya ya kimataifa. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii inadhihirisha commitment yako katika kuhamasisha uwekezaji, biashara, katika kuwekeza mazingira mazuri ya kufanya biashara. Juzi tu ulikuwa Mafinga katika jukwaa kama hili la kuhamasisha uwekezaji na kutunza mazingira yetu na kuhamasisha wawekezaji kuangalia rasilimali yetu ya misitu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme pia kwamba mmetuelekeza viongozi, Mheshimiwa Rais, wote mmetuelekeza kwamba Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki katika kutekeleza sera ya mambo ya nje inatutaka tufanye kwa karibu sana na wizara nyingine na sekta mtambuka katika kuendeleza diplomasia yetu ya uchumi. Jukwaa la leo inaonyesha wazi kwamba tunatekeleza agizo lenu, na nipende niwashukuru mawaziri wenzangu, makatibu wakuu, the private sector, pamoja na ubalozi wa Uingereza katika kushirikiana kwa karibu kuandaa forum hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama utaniruhusu niseme kidogo kwa Kiingereza. Your Honorable Prime Minister, distinguished participants, our business community, I am happy to report that for decades Tanzania and the United Kingdom have been enjoying excellent relations and cooperation rooted in the mutual understanding and trade relations. The United Kingdom remains one of the strategic and reliable business and development partner to Tanzania, and it has been supporting us in the implementation of various priority programs and projects. Yesterday, I had the occasion to meet with Lord Walney. I used that opportunity on behalf of the government to welcome him to the United Republic of Tanzania and to thank him for visiting our country at these challenging times and participate in this forum. But most importantly, for the bilateral engagements he has been having with various government and private sector representatives. I also reiterated the commitment of the government of the United Republic of Tanzania to further strengthen the Tanzania-UK relations
which so happily exists between our two countries. I wish to acknowledge with great appreciation the dedicated efforts of His Excellency Balozi David Konkal, the British High Commissioner to Tanzania, and his counterpart, Her Excellency Dr. Asha Rose Migiro, the High Commissioner of the United Republic of Tanzania to the United Kingdom, and your teams in ensuring that the relations between our nations grow deeper. Honorable Prime Minister, distinguished participants, let me say that trade and investment will greatly show that Tanzania and the United Kingdom have a potential to cooperate and strengthen our relations to greater heights. On behalf of the Ministry of Foreign Affairs and East African Cooperation, I wish to thank once again the organizing committee, the ministries, agencies, the British High Commission, the Private Sector Foundation, and private organization for the cooperation that was displayed in organizing this forum. I wish also to recognize and thank my brother, my great brother, Mr. John Olanga. I know he's an MC here, but he does more than being an MC. He has been promoting our trade relations in East African context, trade with East Africa, and I'm happy that he's taken leadership of this forum. In conclusion, Honorable Prime Minister, let me say today is not a time for speeches. We want to see that the business community and the government get to business. So let me wish you a very engaging business forum and very successful deliberations. Asanteni sana. Thank you very much. Thank you very much, Ambassador Mulamula, and thank you very much for the kind words. Now is an opportunity to hear from the person who has been tasked by the UK Prime Minister to promote trade and investment between Tanzania and the United Kingdom. So whatever he says in the areas of trade and investment, he has been sent by the UK Prime Minister himself. He has a direct access to the Prime Minister. So let me now invite the UK Prime Minister's Trade Envoy to Tanzania, John Woodcock. Lord Wanley, you can use that podium, I think. Karibu sana. John, thank you. Honourable Prime Minister, Honourable Minister of Foreign Affairs and East African Cooperation, Honourable Minister of Industry and Trade, Honourable Minister of Investment, Honourable Minister of Investment, Zanzibar. Mabimi na Mabwana, Hamjambo. Phew. I'm so pleased to be here on my first visit to Tanzania, and I'm grateful to the Honourable Ministers here present for their warm welcome and fruitful discussions at meetings yesterday. In August, when the British Prime Minister asked me to be his trade envoy to Tanzania, I did not hesitate. The reputation of your wonderful country for friendliness, for cooperation, for ambition is second to none, and I'm delighted to play a role in deepening our relationship as trade envoy. The British trade envoys are chosen for areas where substantial opportunities for trade and investment cooperation exist, and it is abundantly clear that Tanzania fits that bill. I was honoured to meet with Her Excellency the President in Scotland just 2 weeks ago and discuss
discuss her vision for the future, including in agriculture, infrastructure, mining, and the blue economy. All areas where there is UK interest and great potential for growth. So for today's discussions, I ask a few things of you, the most important people who we have brought together today, that you be candid, you be bold, you be imaginative, and you be honest and optimistic. We, our two nations, have been friends for a long time, and as friends, we sometimes need to address difficult issues. So let us do so in a spirit of trust and friendship and of great hope for the future. My thanks to everyone that has helped to organize today's event, including the government of Tanzania, under the leadership of the Honourable President Samia, and I've been grateful too for your representative, Ambassador Magiro, over in the United Kingdom, to the British High Commission, under the dedicated leadership of David Moncur, to TanTrade, to TPSF, and to ZNCC. I wish you well for today's forum. Asanteni sana. Thank you very much, John. Now let me invite the co-hosts of this event, which is the Ministry of Industry and Trade, that has been working very diligently with the colleagues in Zanzibar, but colleagues in the British High Commission to make this event possible. Karibu, Minister of Industry and Trade, Honorable Professor Kitila Mkumbo. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wenzangu kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar, Mheshimiwa John Woodcock, mjumbe maalum wa Waziri Mkuu wa Uingereza kuhusu masuala ya biashara, ndugu yangu Balozi David Conker, balozi wa Uingereza nchini Tanzania, viongozi na wawakilishi wa sekta binafsi kutoka nchi zetu mbili, wahudhuriaji wote ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria hapa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya maneno yote ambayo yameshazungumzwa, kazi yangu ni rahisi sana, ni kukuomba uweze kuzungumza, lakini kabla sijafanya hivyo, naomba nichukue nafasi hii kama alivyofanya Mheshimiwa waziri wenzangu waliopita, kukushukuru sana kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo ambayo ni muhimu sana. Tunatambua ratiba zako ni ngumu sana, hata sasa hivi najua ukitoka hapa una shughuli zingine 2-3. Kwa tunashukuru sana kwa kutenga muda wako kwa ajili ya kuwa nasi katika shughuli hii. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana ndugu yangu Balozi David Conker, na kwa Kiswahili ambacho umeongea leo tutakubatiza jina la Kiswahili, utakuwa Daudi badala ya David. Na kushukuru sana Balozi kwa ushirikiano mkubwa ambao tumekuwa nao katika kuandaa shughuli hii. Nakumbuka miezi 2-3 tulianza kuandaa, ikuwa safari rahisi kwa sababu inahusisha nchi mbili, serikali mbili. Ilikuwa ni shughuli pevu kidogo, lakini nashukuru Mungu kwamba hatimaye yale ambayo tulipanga yameweza kufanikiwa. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipoanza kuandaa hili ilikuwa ni katika swala hili ambalo Mheshimiwa Mamba amelizungumza vizuri, kwamba baadhi ya wakati ule wenzetu wafanya biashara wanaofanya biashara hapa Tanzania kutoka Uingereza walikuwa na changamoto zao, lakini pia walikuwa na mambo mazuri. Tukasema sasa haya changamoto na mambo mazuri, kwa nini tusiandae ka forum tujadili haya mambo ili tuweze kushare namna kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo ilianza kidogo kidogo mazungumzo haya, alipotembelea ofisi ndo tukafika hatua hii. Nakushukuru sana. Kama ulivyosema Mheshimiwa Balozi Mulamula, nchi yetu na UK tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu katika nyanja zote, lakini lengo la kongamano hili ni katika kukuza mahusiano yetu kiuchumi.
na kwa sasa kama ambavyo taarifa zinaonyesha na ambazo zitaonyesha katika mjadala wetu wa baadaye, biashara kati ya Tanzania na Uingereza ni kubwa, lakini kwa kweli bado ipo upande mmoja zaidi. Tunapokea zaidi wenzetu import hapa kuliko sisi ambao tunauza Uingereza. Na matarajio yetu ni kwamba baada ya kongamano hili tunatarajia tuone chai na kahawa ambao Waingereza wanaipenda sana tuikute Tesco Uingereza, tuikute Waitrose inauzwa Uingereza. Tunatarajia vile viatu ambavyo vinatengenezwa vijana wetu hapa Tanzania wazuri sana, Kilimanjaro, Bora na wengine, viatu hivyo tuvikute Primark supermarket nchini Uingereza. Kwa kweli hii ndio lengo kubwa, ili tuone kwamba tunaongeza kiwango cha biashara kati ya Tanzania na Uingereza. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mwambe, tunatarajia tukuze uwekezaji hapa nchini kutoka Uingereza ambayo tayari ni wawekezaji wakubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika ratiba baada ya ufunguzi huu tutakuwa na mazungumzo serikali kwa serikali, kwa maana ya serikali yetu na serikali ya Uingereza. Kutakuwa na mazungumzo pia biashara kwa biashara, wafanyabiashara wetu na wafanyabiashara wa Uingereza, na baadaye jioni tutakutana tena kati ya serikali na wafanyabiashara. Ili kutimia malengo hayo, tumekubaliana hatutaishia kuzungumza tu, tutakubaliana mpango maalum wa utekelezaji ambao tutatiliana saini kati ya serikali ya Uingereza na serikali ya kwetu hapa, kati ya sekta binafsi ya Uingereza na sekta binafsi ya hapa, ili tukubaliane kabisa kwamba action point chache lakini ambazo zinatekelezeka, hizo tuzifanyie kazi, ili tuweze kuona kwamba tutakapokutana next time tuone kabisa kwamba tuliyozungumza yale kweli kabisa. Sasa hivi kwa kweli kuna chai ya Tanzania kwenye supermarket za Uingereza. Hili ni jambo kubwa ambalo tunataka tulione linatokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kuyasema hayo na kusikiliza speech za wenzangu nyingi hizo, ninayo sasa heshima na taadhima kukukaribisha uweze kuzungumza na hadhara hii na hatimaye utufungulie kongamano hili. Asante sana. Tukae. Habari za asubuhi. Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Godfrey Mwambe, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Uwekezaji, Mheshimiwa Lord Wanley, Mwakilishi Maalum wa Biashara wa Waziri Mkuu wa Uingereza, Mheshimiwa Balozi Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje, Mheshimiwa Mudrik Solaga, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Amos Makala, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, makatibu wakuu wote kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa David Konka ambaye sasa tunamuita Kiswahili Mheshimiwa Daudi Konka, balozi wa Uingereza nchini Tanzania, Mheshimiwa Balozi Swahiba Mdeme, mkurugenzi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia bara la Ulaya, Mr. John Ulanga, mkurugenzi mkuu wa Trademark East Africa, wawakilishi wa jumuiya ya wafanyabiashara ambao ni wageni wetu kutoka Uingereza na wale wote kutoka hapa ndani ya nchi Tanzania, tunatambua uwepo wenu wote. Wakurugenzi wakuu wa taasisi za uwekezaji TIC pamoja na ZIPA, wakurugenzi wa taasisi za umma zote zilizoko hapa kwa pamoja na wakurugenzi wa taasisi zote za private sector au sekta binafsi mlioko hapa,
wafanyabiashara wote mliopata nafasi ya kualikwa kwenye kongamano hili, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, nami niungane na wenzangu walionitangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia leo kutukusanya hapa na kutuwezesha kujumuika pamoja kwa ajili ya ufunguzi wa kongamano hili muhimu ambalo linatukutanisha jumuiya za wafanyabiashara na wawekezaji kutoka hapa Tanzania, lakini pia na marafiki zetu kutoka Uingereza. Lakini pili, nishukuru sana Wizara ya Viwanda Biashara ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo pamoja na timu yake kwa kunialika katika kongamano hili muhimu kabisa ambalo litatengeneza mustakabali wa uwezeshaji hapa nchini Tanzania, lakini pia nchini Uingereza. Niwashukuru nyote mliohusika kuandaa kongamano hili ambalo pia limechukua sura ya kimataifa kwa kujumuisha nchi zetu hizi mbili maarufu katika sekta ya biashara na uwekezaji. Hatimaye leo tumeweza kukutana mahali hapa kwa ajili ya kuzungumzia, lakini pia kuonyesha fursa mbalimbali zilizoko hapa nchini Tanzania, lakini pia nchini Uingereza. Nami nitumie nafasi hii kuwakaribisha nyote wageni wetu kutoka Uingereza na kuhakikishia kwamba Tanzania ni nchi salama, na tunaamini katika siku hizi mlizokaa hapa, mtakazokaa hapa, mtaendelea kuwa salama zaidi. Watanzania kwa asili yao ni wakarimu na wenye kupenda wageni, na kwa hiyo niwahakikishie kuwa Tanzania bado ni nchi salama tena. Pamoja nami leo hii nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Rais wetu wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye amenituma kufikisha salamu kwenu wageni wetu kutoka Uingereza, pia na wote wa Tanzania ambao mko hapa, pamoja na Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye pia amenituma kuleta salamu zake kwenu. Pokeeni salamu zao kutoka kwa viongozi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameniagiza niwaambie kuwa serikali anayoiongoza ipo tayari kuwapokea kwa ajili ya uwekezaji, lakini iko tayari kuwasikiliza. Pia iko tayari kushirikiana nanyi katika kuimarisha shughuli za uwekezaji na biashara hapa kwetu Tanzania, lakini pia nchini Uingereza. Kwa hiyo kwa kipindi hiki mtakapokuwa hapa nchini, tumieni fursa hiyo kuimarisha mahusiano yenu. Mahusiano hayo ya kibiashara pamoja na uwekezaji kwa kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo zitaelezwa hapa na watu wa mada ambazo tunazo nchini Tanzania. Katika mwaka 2016 hadi mwaka 2020, Tanzania imefanikiwa kuingia katika uchumi wa kati wa chini, kudhibiti mfumo wa bei ambao pia umebaki katika kiwango cha tarakimu moja cha wastani wa 4.2. Aidha, kwa kipindi cha mwezi Machi hadi mwezi Agosti mwaka huu wa 2021, Tanzania imeongoza kwa kuvutia kiwango kikubwa zaidi cha uwekezaji kutoka nje kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kiwango cha uwekezaji kutoka nje kwa kipindi hicho kufikia dola za Marekani bilioni 2.984 katika kipindi cha miezi 7 tu, ambayo sawa sana asilimia 3, bilioni 3. Mafanikio haya yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na usimamizi mzuri wa sera za soko huria, sera za kiuchumi na sera za kifedha
zenye mwelekeo wa kuimarisha sekta binafsi. Ripoti ya dunia ya uwekezaji iliyotoka mwezi Juni mwaka huu 2021 inaonyesha kuwa licha ya janga la uviko 19, Tanzania katika mwaka 2020 ilipokea wawekezaji kutoka nje wa jumla ya dola za Marekani bilioni 1. Kiwango hiki kilichangiwa na juhudi za makusudi zinazochukuliwa na serikali ya Tanzania katika kuimarisha mazingira ya uwekezaji, lakini pia katika kuimarisha mwelekeo mzuri katika uwekezaji wa gesi asilia iliyopo nchini na ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Uganda kuja hapa Tanzania. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, naomba nizungumzie mahusiano tulionayo kibiashara kati ya Tanzania na Uingereza. Uingereza imeendelea kuwa mshirika wa asili na wa kihistoria na wa muda mrefu kwa kibiashara pamoja na Tanzania. Uhusiano huu unajipambanua na uwepo wa fursa nyingi za biashara na uwekezaji ambazo hatujaweza kuzitumia ipasavyo hapa kwetu. Hivyo basi, nitoe wito kwa mamlaka husika za pande zote mbili kushughulikia vikwazo vya kibiashara visivyokuwa na kodi ili kurahisisha shughuli za kibiashara na huduma kwenye jamii zetu bila kuathiri misingi ya ushindani. Tanzania kwa upande wake imeendelea kupata mafanikio makubwa katika ukuzaji wa uchumi, ikiwa ni pamoja na kupunguza kiwango cha mfumuko wa bei na hata kufanikiwa kuongeza kiwango cha uwekezaji kutoka nje. Uchumi wa Tanzania umeendelea kukua kwa wastani wa 6.5% kutoka mwaka 2016 hadi mwaka 2020, na hivyo kuifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zenye uchumi unaokua kwa kasi barani Afrika. Nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali ya Uingereza ambayo katika kipindi cha hivi karibuni imeonyesha nia ya kuongeza uwekezaji wake hapa kwetu Tanzania. Kwa mfano, katika kipindi cha mwaka 1990 hadi mwaka 2021, miradi 956 kutoka Uingereza yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 5.568 imesajiliwa na kituo chetu cha uwekezaji hapa Tanzania. Aidha, hivi karibuni tumeanza kushuhudia uwekezaji mkubwa kutoka kwa makampuni ya Uingereza, ikiwemo mradi wa upanuzi wa kiwanda cha sukari cha Kilombero chenye uwekezaji wa dola za Kimarekani milioni 238 na kupatikana kwa leseni ya uchimbaji wa madini ya nickel kule Kabanga. Lakini vile vile nimefarijika kuona kuwa hapa tunao wawakilishi kutoka taasisi ya UK Export Finance ambao wako tayari kutoa pauni za Uingereza bilioni 2.5. Pauni hizi zinazoweza kutumika kama bima au dhamana kwa miradi itakayoelekezwa na kampuni za Kiingereza hapa nchini, ikiwemo miradi ya bomba la mafuta na gesi ambayo sasa inakusudiwa kuanza kutekelezwa. Hali kadhalika namshukuru sana Lord Wanley, mwakilishi maalum wa Waziri Mkuu wa Uingereza wa masuala ya kibiashara, kwa kuitangaza Tanzania kwa sehemu sahihi kwa ajili ya uwekezaji na biashara, hususani makampuni kutoka Uingereza. Tumpigie makofi Bwana Lord. Ni matumaini yangu kuwa kongamano hili ambalo pia na leo yuko hapa litakuwa msingi wa kuendeleza majadiliano na kukutana mara kwa mara kwa ajili ya kutambua na kukubaliana kuhusu maeneo ya ushirikiano. Lengo la serikali ni kujenga uwiano mzuri wa kibiashara, kuimarisha uwekezaji wenye tija na endelevu kutoka Uingereza utakaotengeneza ajira nyingi kwetu wa Tanzania, kukuza uchumi wetu Tanzania na kuleta ustawi kwa wote ambao pia watashiriki kwenye mnyororo wa uwekezaji huo. Ndugu viongozi na wageni waalikwa,
Naomba nieleze kwa nini muwekeze hapa Tanzania. Kama nilivyotangulia kueleza hapo awali kwamba yapo mafanikio mengi ambayo Tanzania imeyapata katika kuvutia uwekezaji na kukuza mahusiano ya kibiashara baina yetu Tanzania nanyi kutoka Uingereza. Uwepo wa kituo cha uwekezaji Tanzania, kanda maalum za uwekezaji na maeneo ya uwekezaji kwa ajili ya mauzo ya nje ni miongoni mwa mazingira mazuri yenye kuvutia uwekezaji hapa nchini. Tunayo TIC, Tanzania Investment, lakini pia ziko ZIPA, Zanzibar Investment, ambazo zote hizi zinafanya kazi kwa pamoja. Hivyo serikali iko tayari kuunga mkono uwekezaji kwenye viwanda, hususani vya kuchakata mazao ya kilimo, ufugaji, uvuvi, viwanda vya madawa, ujenzi wa maeneo maalum ya viwanda, kuimarisha huduma za tafiti kwenye viwanda, viwanda vya kuunda na kuunganisha mitambo mbalimbali, viwanda vya mazao ya gesi na mafuta, viwanda vya vifaa vya ujenzi na majumbani, viwanda vya sukari na mafuta ya kula, viwanda vya mazao ya mifugo na nguo. Hivi maeneo yote haya yapo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Zanzibar. Lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa tunajenga viwanda kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye madini yetu, mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, ili kutengeneza ajira kwa vijana sambamba na kuongeza mapato ya serikali. Bahati kubwa tulionayo ni kwamba asilimia kubwa ya malighafi kwa ajili ya viwanda vyote hivyo nilivyovitaja na nguvu kazi ya kutosha inapatikana hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo Watanzania tunaajirika. Tujipigie makofi. Ndugu viongozi na wageni wetu waalikwa kutoka Uingereza, serikali yetu inaendelea kutoa vivutio mbalimbali kwa upande wa uwekezaji kwa pande zote mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Serikali zetu zimeendelea kuimarisha mazingira ya uwekezaji na biashara kwa kutoa vivutio vya kisera na visivyo vya kisera sambamba na cheti cha uwekezaji mahiri. Hatua nyingine ni kuhakikisha huduma zote muhimu ikiwemo vibali, leseni na baadhi ya vivutio vinapatikana kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma vya pamoja vilivyoko pande zote mbili, Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tuna mahitaji ya teknolojia na mitaji. Ndugu wageni wetu waalikwa na hasa wageni wetu kutoka Uingereza, tunahitaji mitaji na teknolojia kutoka kwenu ili tuweze kuendeleza eneo kubwa la mwambao wa fukwe ya bahari ya Hindi wenye urefu wa kilomita 1424 kwa upande wa bara, lakini pia mzunguko wa pwani wa zaidi kilomita 1840 kwa upande wa visiwa vya Zanzibar, ambako ardhi yake ina ubora kabisa kwa uwekezaji wa aina yoyote ikiwemo na mahoteli au uvuvi. Lakini pia ndani ya fukwe, nje ya fukwe, baki kwenye ardhi ya kawaida, tuna ardhi nzuri sana ya kilimo kwa mazao yote. Vivutio bora vya utalii vipo. Kwenye sekta ya madini tunavyo. Aina mbalimbali ya uwekezaji kwenye gesi na mafuta tunayo nchini. Fanya maamuzi leo ya kuja kuwekeza hapa Tanzania. Tumeendelea kufanya maboresho ya miundombinu ya usafiri. Kwenye reli tunayo reli ya kati inayotoka Dar es Salaam mashariki ya Tanzania kwenda Kigoma magharibi mwa Tanzania, lakini pia kwenda ukanda wa ziwa kaskazini ya ziwa, lakini pia kwenda kusini magharibi Mpanda, ambako unaweza kusafirisha mizigo yako ya aina yoyote ile. Kwa sasa tunajenga reli ya kiwango cha kimataifa standard gauge railway kwenda kwenye uelekeo huo. Kwa hiyo katika kipindi kifupi
tutasafirisha mizigo yetu kwa haraka zaidi. Hadi sasa ujenzi wa kiwango hicho umefikia zaidi ya 93% kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro kwa kilomita hizi 300 za awali. Lakini pia tumefikia 70% kutoka Morogoro kwenda Makutopora mkoani Singida, kipande cha kilomita 422. Na kazi imeshaanza kutoka Mwanza kuja Isaka kwenye kipande cha urefu wa kilomita 341. Na ujenzi utaanza kuunganisha kutoka Makutopora mpaka Isaka kwa kipande ambacho wajenzi watatambulika baada ya muda mfupi kuanzia sasa. Na baadaye tuje tujenge urefu wa kutoka Tabora kwenda Kigoma na baadaye Kaliua kwenda Mpanda mpaka bandari ya Kalema ambayo itaunganisha Tanzania na nchi za Kongo, Rwanda na Burundi. Yote hiyo ni fursa ya kusafirisha bidhaa zako. Lakini tumefanya maboresho ya anga. Una uwezo wa kusafiri kwenda popote ndani ya nchi na nje ya nchi. Tumenunua ndege zaidi ya 11 na nyingine 5 zinakuja. Tumerekebisha na kujenga viwanja vipya karibu kwenye mikoa yote. Bado mikoa 3 tu na zabuni zimeshatangazwa kwa ajili ya ujenzi. Una uwezo wa kutua popote ndani ya nchi. Kwa swala usafiri wa anga halina matatizo. Tunaimarisha pia usafiri wa majini. Tumeendelea kuimarisha bandari yetu ya Dar es Salaam ambayo sasa ina uwezo wa kupokea mizigo ya ukubwa wote na meli za ukubwa wote hapa Dar es Salaam. Tumeimarisha na tumewekeza kupanua bandari ya Mtwara. Unaweza kuleta meli ya ukubwa wote kubeba mzigo na kushusha mzigo wa aina yoyote. Tumeboresha pia bandari ya Tanga ambako pia unaweza kutua na kusimama na kushusha mzigo wa aina yoyote. Tumeimarisha bandari ya Zanzibar kwa mizigo iendayo Zanzibar. Unaweza kufika na meli ya ukubwa wote, na tunatarajia kujenga bandari nyingine kubwa kabisa, Mpiga Duli, itakayowezesha kupokea meli kubwa zaidi na kushusha mizigo mingi zaidi ili kukuhakikishia uwekezaji wako hapa Tanzania. Tunaendelea kuimarisha bandari za kwenye maziwa yote, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, zitakazo kuunganisha na nchi za jirani ili uweze kufanya biashara zako. Kwa Tanzania ni nchi ya kimkakati kibiashara. Na ni nchi ambayo ukifanya biashara lazima utapata faida. So mazingira yake ya kibiashara yamewekwa vizuri. Tunachotaka kuahidi mwekezaji wetu kutoka Uingereza, njoo kuwekeza Tanzania. Tanzania kama ambavyo nimesema imeendelea kuhakikisha kwamba tunakuwa na nishati ya kutosha. Tunazo vyanzo vya uzalishaji wa nishati ya umeme. Tumeendelea kuvijenga vyanzo vingine vya nishati ya umeme. Kama utahitaji kuleta kiwanda kikubwa kinachohitaji umeme wa kutosha, umeme unapatikana. Na sasa unaweza kuwekeza kiwanda kwa kuhitaji umeme popote, kwa sababu serikali yetu inaendelea na mkakati wa kupeleka umeme mpaka vijijini. Malengo yetu ni kukufanya wewe uwekeze kwa urahisi na kuendesha mitambo yako kwa urahisi zaidi. Mamlaka za usimamizi wa biashara na uwekezaji nazo tumeimarisha. Upande wa huduma za urekebu nako tumeendelea kufanya maboresho makubwa, ikiwemo kuondoa mgongano wa kimajukumu kwa kuanzisha taasisi ya dawa na vifaa tiba na baadhi ya majukumu yake ya awali kuyahamishia Ofisi ya Taifa ya Viwango, ili taasisi hizi zisiwaletee ugumu katika kupitisha mizigo kuingiza hapa nchini. Tumefanya mageuzi ya kidigitali. Tumeanza kutumia mifumo ya kielektroniki kwa ajili ya usajili wa miradi ya biashara na taarifa za masuala ya kazi, vibali vya kazi, masuala ya uhamiaji na malipo ya serikali, online registration system kupitia BRELA. Workplace Information Management System nayo pia tumeimarisha. Work permit kwenye labor tumeboresha kama alivyosema Mheshimiwa Mwambe. Kwa hiyo hakuna mashaka tena. Electronic passport kupitia immigration
haina matatizo, tumefanya marekebisho makubwa, hakuna usumbufu tena. Tanzania Electronic Single Window System nayo pia sasa inatumika katika kuharakisha kufanya biashara kwenu wawekezaji, lakini pia na Watanzania. Haya yote yanalenga kuimarisha mazingira bora ya uwekezaji hapa kwetu Tanzania. Hatua zote hizo ni sehemu ya utekelezaji ya mpango wa maboresho ya biashara blueprint, na kwa hiyo tumieni fursa ya upatikanaji wa malighafi, ardhi, hali ya hewa mzuri, mifumo bora ya urekebu, miundo mbinu bora ya usafiri na usafirishaji, kuwekeza Tanzania kwa manufaa ya pande zote mbili, Tanzania na Uingereza. Ili uwekeze vizuri, tunakuhakikishia nchi hii kufanya kazi yako kwa amani, usalama na utulivu. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, fursa hii niliyoitaja hapa ni muhimu sana. Ukiondoa utulivu mkubwa wa kisiasa, amani na usalama unaojengwa kwenye misingi imara ya utawala bora na demokrasia, Tanzania imeendelea kufaidika na nafasi ya kijiografia kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Ukiachilia mbali kufikika kwa karibu kutoka nchi za bara la Asia kupitia bahari ya Hindi, Tanzania imezungukwa na nchi 6 zisizo na bandari, na hivyo kuifanya tegemeo lao kuwa Tanzania. Nchi hizo tunazofanya biashara, ambazo na wewe utafanya biashara nazo, ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi, lakini pia hata jirani zetu Kenya, ambao wana bandari, lakini iko mizigo pia inatua Tanga kwenda nchini Kenya. Tuna mahusiano mazuri sana kikanda. Ikumbukwe kuwa Tanzania yenye takriban watu milioni 60 ni mwanachama mwaminifu na mwenye ushawishi mkubwa kwenye jumuiya za kikanda kama vile SADC yenye soko la watu milioni 300 utakaofanya nao biashara ukiwekeza Tanzania. Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye soko la watu wasiopungua milioni 177 utakaofanya nao biashara ukiwa Tanzania. Na hivi karibuni tumesaini mkataba wa kuanzishwa kwa eneo huru la biashara barani Afrika, Africa Continent Free Trade Area. Hivyo basi niwahakikishie kwamba Tanzania itaendelea kuboresha mazingira mazuri ya uwekezaji wenu na kufanya biashara hapa Tanzania. Nitoe wito kwa makampuni ya Uingereza kuendelea kuja Tanzania. Lakini pia nitoe wito kwa makampuni ya Uingereza kuja kifua mbele, kwamba mnakuja nyumbani. Waingereza mnaijua vizuri Tanzania. Mlikuwa hapa miaka mingi. Mlijenga mazingira ya uwezeshi ambayo sasa tunayaendeleza. Mahusiano yetu kati ya Uingereza na Tanzania yameimarika zaidi, na tutaendelea kuimarisha zaidi, na tuna matumaini tutaendelea kuwa pamoja na mtatuunga mkono kwenye hili. Nataka niwaeleze tu kwamba sekta mbalimbali tulizonazo za kilimo, uchumi wa bluu ambao visiwa vya Zanzibar imewekea nguvu zote, miundombinu, lakini pia huduma za afya, utalii na uzalishaji wa bidhaa za viwandani, kote imeshamiri bara na visiwani. Nihimize kabisa kupitia sekta binafsi kwamba tumieni vizuri kikao hiki ambako pia tuna ndugu zetu kutoka Uingereza, kukaa pamoja, kubadilishana mawazo, kuzungumza mwenendo wa biashara. Waalikeni waje wawekeze Tanzania, wapokeeni kisekta, na nyie pia muwe sehemu ya uwekezaji huo ili kuhakikishia usalama wao. Kwani naamini kabisa kwamba baada ya kikao hiki ambacho kitakuwa na watoa mada kupata uzoefu kutoka Uingereza na ndani ya nchi, tutatoka hapa
na ongezeko la makampuni mengine yatakayojisajili kufanya biashara Tanzania. Nihimize sekta binafsi yetu kutoa taarifa fasaha, na kama mmeandaa majarida ya kuonyesha fursa aina fulani yoyote ile kwenye maeneo yote ya uwekezaji, fanyeni hivyo. Mawaziri, kama ambavyo Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo alivyoeleza, kutakuwa na mijadala kati ya serikali na serikali, kati ya wafanyabiashara, kati ya serikali na wafanyabiashara wa Uingereza. Forum hizo zote zitengeneze uhakika wa uwekezaji wenu, wageni wetu kutoka Uingereza hapa Tanzania. Mwisho wa hotuba yangu, Mheshimiwa Lord Wenley, Mheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, nikiwa naendelea kuhitimisha ya maelezo yangu haya, nirudie tena kuwakaribisha Tanzania. Muwe na amani kabisa, muwe na uhakika kwamba mko kwenye mikono salama. Mimi niwatakie majadiliano mema yenye afya yatakayokuwa na matokeo muhimu kwa mustakabali wa uchumi wa nchi zetu mbili, Tanzania na Uingereza. Lakini sita kwa kushukuru sana wale wote waliounga mkono kuwezesha kikao hiki kufanikiwa. Tanzania Post Corporation ambayo pia imetoa mchango kwa maandalizi ya kikao hiki na mafanikio haya, lakini pia mamlaka ya bandari Tanzania, Tanzania Port Authority, kwa mchango wenu wa kuhakikisha kwamba ujumbe huu unafikiwa, lakini pia na National Bank of Commerce, NBC, benki yetu ya kibiashara yuko nchini inayoendelea kufanya vizuri zaidi kwenye maeneo mengi. Na washukuru sana kwa mchango wenu wa kuwezesha kikao hiki kufanyika, na mchango wenu wa kuwezesha kikao hiki kufanyika hautapotea. Mimi niendelee kusisitiza kuimarisha ustawi wa nchi zetu kiuchumi, Tanzania na Uingereza, ambazo ndio malengo ya hapa. Lakini simalize bila kutoa wito huu ufuatao. Mtakapokuwa hapa nchini, wageni wetu, kishamaliza kongamano hili, mjue kwamba Tanzania ni nchi yenye vivutio vingi na vizuri sana. Tumieni nafasi hiyo baada ya kikao hiki kutembelea maeneo yote ya vivutio. Karibu sana kwenye fukwe mzuri zenye mchanga mweupe kabisa zilizoko Zanzibar, nchi yenye marashi ya karafuu, eneo ambalo lina hewa safi kabisa ya mvuto wa marashi hayo, na ukajionee pia na mji mkongwe wa kihistoria. Ukishatoka huko kupumzika, twende sasa kuone maajabu yaliyoko kwenye mbuga za kuhifadhia wanyama zilizoko Tanzania. Tuna mbuga kubwa mzuri inaongoza Afrika, Serengeti. Tuna eneo la maajabu lililobonyea ardhini, Ngorongoro Crater, ambako pia na huko wanaishi wanyama na utafika huko. Tuna maeneo kama vile Tarangire. Nenda tembelea eneo linaloishi simba tu, kaone na maajabu ya simba peke yake. Tuna mbuga kama Mikumi ziko Morogoro. Tuna mbuga za Katavi zenye twiga weupe, sio wale mabaka mengine, wao ni weupe tu ambao hawajapata kuonekana mahali pengine. Lakini pia tuna mbuga ya Nyerere, zamani kwa inaitwa Selu, sasa tuna mbuga kule ya Nyerere ambayo ina vivutio vingi na maeneo yaliyotulia na uoto wa asili unaupata hapa Tanzania. Lakini usirudi tu, nenda kaone maajabu ya mlima mrefu sana barani Afrika huko hapa Tanzania, unaitwa mlima Kilimanjaro. Na hili niliseme vizuri, utasikia mengi huko juu ya mlima Kilimanjaro, lakini ukitaka kupanda lazima uje Tanzania. Kuona unaweza kuona popote.
Kuona, unaweza kuona ukiwa popote, hata Uingereza utauona, lakini kuupanda lazima uje tapi Tanzania. Nenda tembelea mlima Kilimanjaro ulioko Tanzania na sio vinginevyo. Usisahau pia kwamba tuna maeneo ya kihistoria na mali kale sio mbali sana, hapa tu kilomita 40 Bagamoyo, kaone mali kale, kumbukumbu mbalimbali za watawala waliokuja. Lakini tuna mji mkongwe kule Zanzibar, kama nilivyosema awali, nzuri, unapendeza na unavutia. Lakini tuna maeneo mengine kama vile Kilwa, Mikindani, maeneo ambayo sasa tunayatangaza vizuri sana. Nenda mtumie nafasi hii ukiwa Tanzania baada ya kongamano hili na maamuzi yako, na utakapokuja kuleta viwanda baada ya kazi ya wiki nzima, utakwenda kupumzika kwenye maeneo hayo. Kwa Tanzania ni nchi ya kimkakati kwa uwekezaji. Mwisho, nimefarijika sana kupata fursa hii ya kuzungumza nanyi na kusema haya kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa sasa kutokana na majukumu mengine anaendelea kulitumikia taifa hili kwa weledi, na kama nilivyotoa salamu zake anawakaribisha sana. Tanzania inaendelea kuhakikishia ushirikiano wa kutosha sambamba na kujenga mazingira bora kabisa ya kibiashara. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Uingereza, Mungu ibariki Afrika, Mungu libariki bara la Ulaya. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana. Thank you very much, Honorable Prime Minister, for an excellent speech, which really has provided the right tone for the conversations today. Your speech has outlined the commitment of the government of the United Republic of Tanzania to promote trade and investment between UK and Tanzania. You have appreciated the contribution that UK has made to the economy of our country in trade and investment over the last 30 years or so. But also you have outlined very well the opportunities available in Tanzania and elaborated the work that the government of Tanzania is doing to improve the infrastructure for trade, such as transport infrastructure, energy infrastructure, etc. You also have very well elaborated on what I was telling also Lord Walney last evening on the unique geographical location that Tanzania has. So when you invest in Tanzania, you're not only investing in Tanzania, you are investing for opportunities available across the region. But lastly, I've never had anybody doing a better sales pitch of Tanzania's tourist attraction than what you've just done this morning. Asante sana. When I am sure when the time comes for you to retire in politics, you can be the tourism envoy in the world. Asante sana, that was an excellent presentation. Now we are running a bit of time, so I will quickly call a few groups for photo opportunities, just for memories. And when I invite you, you'll be going through that way. You'll stand behind the high table, and they will take quickly 1 or 2 photos, and then you will leave the stage on using the left side. So now let me invite the permanent secretaries, ambassadors, and high commissioner sitting on this row. Please, yeah. As they are coming up, I also welcome, at least to prepare, the chief executives, director general of government institutions that are present. Please start to proceed to at least that corner. I see the various heads, executive directors, CEOs of various government institutions available who are with us this morning.
Thank you very much. Next group, heads of government parastatals and government institutions. As they're coming up, I also invite the foreign partners to be ready. The foreign partners. Okay. Thank you. Thank you very much. Forum partners. As the forum partners are coming up, then forum sponsors. Forum sponsors, we have been acknowledged before, but just to mention